The views of a doctor or views of Ma, even though inakuwa Google pale. Hapa, goja, hapa akuda hate. Hapa akuda hate. Neba, akuda hate. Iko. Tiko. Yeah. Wapi? If. Murorari wa Tamara's family. Hey. Wale mwode kukoro. Uli, nitawoswa kwenye gado siya mwanya. Nemu kukoro kintane hamo na inuwe. Akoroli diaspora, nitawa kunitonga ni muno. Na tafala ni utiago iye. Hapana. Niwa. Nitakuonyesha mahali umekosea. Kenya Power and Lightning. Kuonyesha. Hi guys, hoping that God has kept you well. Tamara's family here and you're back like we never left. So if you're new here, karibu sana. I know you've watched our previous video. And we are back again with another very hit and bang video. So, if you're new here, karibu sana, and make sure you subscribe and like the video. And also, go back to our previous videos and you'll be able to know us better. And that is for the new gang. Yes. Because we have so many when we look at this week. Yeah, and for the returning subscribers, thank you so much for your love. And for the gang, we appreciate you for always joining, even in our premieres, when you're premiering, we really appreciate you. And shout out to Faye Bobo, Faith Kibaki, go to their channel and subscribe. Oh, yes. And also to the Njoroges Nest. Yes. Yes. Guys, kindly make sure you go there and subscribe to their channel. They really share our videos. And my gang. Yeah, we wanna share our videos and we really appreciate you. Yes, and now as enough. By the way, we cannot mention all of you, but you just know we really appreciate your support and love. Yes. Yes. Now by the way, mukisikia makelele mingi, kuna neighbor na hama, so just bear with us in case you skia kanoi sindio. Yes. Anyway, in today's video, so umuguru mamaliza, hama ni overtake. So, karibuni sana and feel at home. Hey, utajida kukaribisha watu. Hey, wey. So guys, in today's video, we want to do a very interesting video. Tuliona mahali. Ogea. Umemoto. Najua umekuwa kameme siku hizi. Kameme shoro, kameme shoro. Hapana, yani umemoto kunitoa nguo mbele ya watu. You want me to walk naked? Leo tunaangusha kila kitu. Wadu tajaga. Tunatoa hadi padrocks zote. Guys, leo, kuna video tulifanyaga ilikuwa game. Na siku ipenda sababu watu walisema mimi ni dunderhead, sijui ya gake. Sijui ilikuwa, what was it? Ilikuwa game gani? Kuna moja ya Bible, kunini, kurecite memory verse. Kurecite I think mbili. Na kuna ingine, kuna bado ya, no, hii latest. Ya nini, ya madakta, ya madawa. Oh, zile da zimeanzia sijui na evil. So anyway, go back and watch those videos. So, in today's video, nimesema ni siku yangu ya kurevenge. You know? Nimekuja kurevenge. Na tunafanya ile game inaitwa ya abbreviation. Nina pick up. Kuna zile abbreviation. Nimeandika vitu zangu hapa. So, abbreviation for example ODM, for example NASA Corporation zinamaanisha nini? Na kama umekuwa hapa hivi long enough, you know that we have a signature, Kaungari. So, nikisema ODM, useme sijui ya Odhiambo KKK, unakula unga, sijui. That is ukikosea. So, I have my few nini hapa hivi, abbreviations, na pia ya kona zake. The reason why tumefanya hivyo is because we don't have an extra person kutuandikia. So, nimeandika, nikashika zangu, na yeye anashika zake. So, ukinambisha unga, the next one, inakulambisha nini? I make sure. Na ujo niko na home, I stack a lot of dust. So nikienda hapo uone nimeguza na hapa, you just bear with me. No bearing. Hakuna bearing hapa. Si ukitisha hii game, sio umeitisha hii game. Umeitisha ukijua uko na homa, sio? Hata mimi sijapona kabisa. Okay? So don't try to bring sympathy.
Don't be a sympathy seeker. Right? Let's get down in the business. It seems like you are really having some problem. Answer. Mazi Ebu inama pare. Karibia. Aki uwe. Ata tukikaribisha na kamoja tukazuri. CEO. CEO. Ah, usini yaguje. Watu wadaka nidiyo wa bibini mi danda. CEO. Inawakishe kula time. Clinic. Tukitoka hapa wende clinic. Kwanza ni tirosha. Doe. Akiona zile sina kauzi. Mimi unaanza kuleta kunaibisha. Ah ndio kumaka na hiyo. Ha. Baby ilikuwa welcome. Ah no. Ilikuwa just a welcome. Guys, simu msaidie asikule uga lakini. Simu imeanza na si MS. CEO. Kwani mmesema CEO? Corporate. Corporate engineering. Organization. Wait, Austin, I will help you. I will help you. I will show you. I will show you. To sit now, please corporate. Sawa. Okay, sawa. Sawa basi. Kapande basi. Beba kiwe na poku. Wewe, ukifanya mambo ndakushika kiarufu. Already niko nayo. So tuambie. Chief Executive Officer. I don't know. Bibi nilikuwa nimekwambia. Wewe unajua tukitengeneza hii game ulinicheza. Uliniambia niandike. And there's no cousin here. Uliniambia niandike hizi mavitu. Ati utakuwa kanini kafulika igongona. Kwani zote ninajua sababu nani? So size zote mimi nikaandika zenye simple ndio upate PhD. Sijasikia vizuri. PhD. Philosophy? Mm-hmm. 1, 2, 3, 4, 5. PhD is philosophy? 7. Of directorate? 9, 10. Aya, uri. Aha, motu. Inamaanisha nini? Doctorate of philosophy. Tunaingia na wewe. Tunaingia na wewe. Dugu wewe kuandika na hujui. Kama unaandika una make sure unajua. Si ndio hiyo babe kwani? Ah, eh, si ndio hiyo. PhD means a director. Doctor of philosophy. PhD. Eh. P means a P. P si ndio hiyo. Koja P. The philosophy doctor of philosophy. Ma, hivyo ndio inakuwa Google pale. Hapa ngoja, hapa hakuna H. Hapa hakuna H. Neba. Hakuna H. Iko. Tiko. Yeah. Wapi? I. Aki. Hakuna. Guys, if you know, just nini? No. Comment down. Na, by the time guys, by no. By the time guys Ma, wana. No. By the time guys are commenting, hii utakupa kula unga. Hapana. Bebu gaimane ma. Bebu gaimane ki. Hapa kuna. No, wewe ni kitu. Enda tu. Tunaingia na wewe. Kama sio usingi. Sawa, enda pale uone ni PhD. Singi. Ah, bebu hapa. Si kuna. Ah, hata hujui. Bebu Mr. Kigemu. Hata wewe hujui. Imagine for in me ni Google PhD. Ikaniletea hivyo. Doctor of Philosophy. Na leo uingii kwa unga vizuri. Wewe umeingia. Lakini ni ukweli. Mboka libia hapo. Hii ndio inakuua. Mbibu tu exchange hizi vitu. Unasema na nini? Si umeandika zako? Ulisikia mimi nichopi ukajua uniunde. KFC. KFC. KFC.
Haka. Kentucky Fried Chicken. Eh? No, juri do shi yo nani oi. Ay, what is it? Ay, babe. KBC. Kenya Broadcasting Corporation. Nga kunuliza mara mbili. I'm very wise. Hey, game is the end, Ivo. God, yes. Tone down. Kina kulamba. Ni una. Mi babe nilikuwa nikia tu dog. KPLC hata hiyo ni hudhu. Kenya Power and Lightning Company. Eh, hey, wewe hapana. Ni wapo. Nitakuonyesha mahali umekosea. Kenya Power and Lightning Kenya Power. Abibu kwa pari. Ah, ukianguko na kwa pari unaingia kwa unga. Tuwane kupembelezana. Kenya Power. Tuwane kuzunguana. Kenya Power and Lightning. Ingia hapa. Wacha kurudia, rudia. Ingia hapa. Company. Ah, ingia hapa baby. Kuma baby mwako. Oh, ingia, nitakuonyesha. Kama siyo hiyo, kama umepata, nitaingia kwa unga. Kwanza niambie. Kenya Power and Lightning, not lightning. Roheni. The lighting. Okay, baby, you say lighting. Utafanya niku. Baby, unajua ni homa, sasa mtu ananiambia una sneeze huko ndani. Lightning. Roheni. Unajua sema lighting. Yeah, that will at least internalize. NCBA. NCBA. Oh, I get a code, Jorah. National Serious Boat Association. Babe, NCBA Sea Bank? He got a serious. No, I couldn't. Hey, you see, you're not. Sijakosea? Rudia. National Serious Boat Association. Mimi ni Mois. Next. Wacha, kunuliza marabili. Mimi ndio ndio pale kwa huko. Mimi na hiyo swali ni kwa yangu. KMTC. Hatija. Uti? KMTC. Harakisha. Kenya Medical Technical College. Wewe. Nitakuonyesha Kenya Medical, Medical Training College. Technical. Technical gani? Wewe hakuna kuni. Ukikosea moja. Ama wacha tuweke rule. Babe, usiniweke kwa nywele. Ama unanipeleka sana unaona already umenichafua. Ah, kajafika hapa. Nimefika hapa. Babe, tuzene kitu moja. Ukitaja uanguke, hakuna kurudia. You only have one chance. You only have one chance. Okay? No, no, it's training, no, it's not technical. Don't mess up my training. I was right. You don't have two chances. Chance ni moja. Hey! Yo, how? AMG. AMG, who am I going to? This is Julian. AMG Realtors. Uh-huh. Adru Mudei get out. Why? He's a back, he's not around. Hey! Hey, babe! Hakuna. AMG Realtors inamaanisha Adru Mudei get out. Hizo ni abbreviation za mtu na mimi sina mazao. No. Hiyo ni AMG. Kwani uangalie. AMG inamaanisha outlet, Melcher, Global Dispatch, Mercedes Benz where they race. Usijilete. Eh, inama. No, hiyo hata hiyo hata. Hebu imagine wewe sasa unataka. Adru Mudei what? Adru Mudei. Ano gombie. Outlet. Outlet. Sindio? Wewe hiyo sio. Hiyo si. Melcher. Global Dispatch. It's where it Adru Mudei kitao. Wewe babe, Adru Mudei kitao. Sasa babe, unakaa wale watoto wa shule. Wenye wanaulizangu wa kitu, wanasema ile kitu ina trend. And that is not what we're supposed to do. Kwani EMG ya huku? Goja. No, no, no. EMG. No, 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 no. Goja. Kia basi kichwa. Nusu kichwa. Nusu. Goja, but EMG hawa wanauza mashambu na gani inamaanisha amucha. Iyo amucha diyo inamaanisha hivyo. Inamaanisha Adru Mudei kitao. No.
unafanya aje? Gai. Edi wale kidi ya utu ugo be. Teki ya uo ike isi kake. Gai. Ki gai ya zaage kwa. PLC. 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 Kuna kuwa na Safaricom PLC. Bidco PLC. PLC na manisha nini? Profit and loss account. Private and loss account. Wewe, who's that? Ikea Dani, nusu. Ikea Dani, Ikea Dani. Yes. Ida manisha nini utuwa? Hata mizi jui. Pia tuli jue. Hata mizi jui. Nimetafuta nikakosa. Ai. Ah, panda bibu wezi nifunia hivyo. Basi, I'm right. Right where? Aki, apana. Right to what? Bibu kama ujui basi inama. Usha akula uka. Ai, inama. That's all you done. Nakuwa danda he. Nakuwa inamanisha private listed company. Okay? Yeah, osi nuko na wakati mgumu sana CNN. Kama mama yako ndiye atakufanyisha. Hmm? CNN. Ma wali wo unakula unga hata na mgumu. Katuna hata mimi mwenyewe sijui. Cartoon Network. Cartoon National Network. Wewe inama hapa. Harakisha. Hey, kula hata na mdomo. Je, wewe ni vipi? Sawa. Kutaka kukogesha. Kibos Network. Kibos News Network. Sio Cartoon Network. Ah, hiyo ndio siwezi sikia vibaya. Sio ya huko Kenya. Sio ya huko. Choko angalia hapa. Okay. Wow. Mohau. Ah, you can do LSK. LSK. Na wanataja kwa mara mingi sana kwa news. LSK. Yo, ukishindwa vipi hata wewe unakuwa una kigopi mumuno. Ukishindwa, utaniaibisha mbele ya watu, utaniaibisha mbele ya dunia, utaniaibisha na nitahilo nitafanya nini? I really don't know what to do with you. Umesema ni haibiki. Na ndivyo ninasema niko na bibi mwerevu. Ni haibishe tu. Umenitoa nguo kabisa mbele ya watu. Hakisha. Inamaanisha nini? Law Society of Kenya. Law Society of Kenya. LSK tu kama hiyo. LSK hii ya mawakili. Acha kuinama hapa. Inama. Hii najua tu NTSA. NTSA National Transport Nisamehe nimefika nusu. Mama. Ni National Transport. Beb, acha transport za mimi kujuangi na. Sure. Niko na homa. Sure. Baby, niko na homa. At the least. Niko na homa. National Transport and safety authorities. Special so, authorities. Ah, baby, what you are talking about? You don't know. What is that? Did you hear about it? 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 What comes in your mind? Nothing comes in my mind. KCB. You can't go and meet me at the Nakumori. Guy! Oh yeah. KCB. Kenya Commercial Bank. Ne itu kuwa seva ga. Says shindo. I am Londo ina mama. I am Londo. Hey, Kenha. Iyo na juta jua tu. Bonus. That was for you. Kenya National Highway Authority. Kenya National Highway Authority. Ooh, yes. Hey, look
Kenya, national highway authority. Sisi mimi naweza shinda vitu zingine. Shule zimeisha. Zimeisha? Kwa nini zote zimeisha? Ni kwa jan fold. Nimeanza. Hata baadaye ilikuwa ni moja tu imebaki hata ndio hii sasa. Hii unakula huu niki. EPL. Ah, babe, unanitafutia tu vitu za online zenye sura. Mimi ya the online. Kwa nini zinaza offline? Usipata Ken ha offline. Ken ha. Ati umeniambia? Hii ni ya kuja. At least hii ni ya kuja. EPL. Just prove to people that at least you know something. In ya kukuridim. Ama you are irredeemable. EPL. Hata ugeweka toeng, inabaki EPL. Hakisha. Excellent. Excellent private. Is your name. No. Excellent private room. Ama ni explain niye ni nini bebaki. Just give me... A hint to kadogo. Ingia kwa ni sawa nitaingia. Just give me a hint. Ni hii ni mambo ya sports online. No, kizi ya ni online, but ni mambo ya sports. Is a competition ya football. Viva. Viva. Ingia. We babe, wacha basi niingie tu pole pole. No, ya kinywele yangu imepata. Ukiona ukiniguza guza hivyo. Imechafuka. Sindio? Imechafuka. Ni hapa tu kitu kwa tu. Sana kitu. Na hata niingie tu ni sawa tu ndio unaenda ulete pesa. Ondoka tu. Ujaingia? Ujaingia? Yani babe, in even the simple things you don't know. I'm even worried for our baby. At least mimi zenye nimeshindwa ni za international. International? Mm. Kisa kama EPL, how do you expect me to know about EPL, babe? I'm not a nini, a football lover. I'm not a football fan. Eh? By the EPL na maana nini? Tell me. Sawa, tumemaliza sasa. Babe, niambie EPL inamaanisha nini? I need to know. Inamaanisha English Premier League. English Premier League. Sasa, babe, is a video. So, mimi guys, mnaona ile game nyingine tulifanya last time alikuwa ananiibia. Na kama uli notice ni edit, kuna mahali alikuwa ananiibia. So this one it has proven I am better in this house. Na mimi nitasaidia mtoto. Mimi nitasomesha hosting. Acha tuambiwe na wao tumepata ngapi? How many did we get? Muna kusidaganywa like, tina uga mingi. It's only my face is big. Imecollect uga at mingi. At least wanajua, nimepata hii, nikakosa hii, nimekosa. Wewe umeangua mingi zana by the way. It's okay, they will tell us. We will see. Miss J kuwa nini? Mi ni fish lover. So when you love fish, automatically you become wise. And that's why you have this. Automatically you become knowledgeable. Hii nimepata tu kuku entertain. Wow. Wow. So guys, if you love the game, make sure you leave a like, and if you didn't love it, still leave a like, because it will encourage us to do another video tomorrow for you. And thank you for keeping it locked in our YouTube channel. Na kuna mtu ananiuliza, and maybe anaweza kuuliza, why is it necessary kupakana unga ama nini? I know it's not maybe not necessary for somebody else, but for us this is how we find a way to have fun in the house. Yeah. Na the reason why tunafanyaga hizi activities in the house ni kusaidia couples na ideas za kubond in the house. Mnaweza fanya, lakini sio lazima mjipake unga. But at least do something that is creative na fun, because marriage doesn't have to be too serious. And by the way, to add on that, there's somebody who told you, okay, I don't know how you took it, but to me... Wanda kumusha answers. To me, the way I felt it, nilikuhurumia. Because... Unajua mtu anajua mtu wake. I don't know how you took it. But that has Jay kuuliza. When somebody told you, sitika utakumbuka, anaangalianga YouTube yetu, anaona tunafanya kama ni kama kaitwa huru kile. Tunajipaka uga. Ni kama tumekuwa wazimu. Then alikwambia tu directly. How did you feel about that? I felt of course bad. But I didn't allow it to get in my heart. Siku iruhusu ingie kwa roho yangu. Unajua ni kwa nini? Maybe huyo mtu hayuko in a place
who understand why we are doing it. And it's very normal, by the way. These are activities that different couples do. Mm-hmm. Maybe kuna watu who understand ni kwa nini. But basically, ni just to have fun in the house. It's okay. Game like any other. Game like any other. Yes. Ni kama venye tu unaweza enda kwa golf, uende ukacheze golf. Uende kwa volleyball, ukacheze volleyball. Wengine wanacheza na chupa. It depends on how you feel. You want to release your stress, ama how you feel like you want to have fun. So in short, we are not wazimu. We are not wenda wazimu. We are very normal, very 100% normal. Na by the way, when wakati mnaambia mtu kitu, mtu akua na tu anakuwa na second thought. Some things you tell somebody directly, inaweza kosa ku make sense, but for that person unampinch ama ni kama unamdunga sindano mahali. So akiweza kuwa ni mtu mwenye ananga thick skin, inaweza mu affect, inaweza demotivate. So demoralize. Yeah. Inaweza demonetize. Yeah, so inaweza mu discourage. Yeah. Inaweza mu disorient. Inaweza mu dismantle. Inaweza mu crash. So anyway guys, Yes, so we don't want to finish on that low note, but the point is, we do this to enjoy marriage. Yes. Sindio? Yes. So thank you very much for joining our channel. Our new visitors, this is how we do it, okay? So sometimes tunajipaka kaunga, sometimes tunaingia mambo deep, sometimes tunachapa nini maprans, sometimes tunajibamba. And very soon we start going out. Oh yes. You start going like, unasikia tumeenda zunguka Africa, tumeenda wapi, very soon. Unatafuta kazi kianguvu. Hapa ni kumanifest. Ni kumanifest. Yes. So kama uko na tour company, unatafuta watu wa kukuwakilisha huko kwa mtaa. We are here. Yes, we can do it. We can do that. Yes. Oh yes. If you want to advertise with us, we are here. Oh yes. We can advertise. We can work with you. Yes. We are open for business. And thank you for those guys who gave us these t-shirts. Sijui kama umeona huko nyuma, by the way. Yes, umeandikwa favored. So thank you so much to our fans, Yes, our newest couple in town. Yes, I hope they come. One. They will introduce very soon. They are content creators. Yes. So thank you so much for these gifts. We really appreciate. Ni kama tutaizi toa, especially when we are doing ungas. Do they are white? Kama uko na tissue na data tuvae tukifanya games. Bring them on. Yes, and still remember, you can join you can be part of us, you can be part of this family by joining kwa hiyo membership. Kuna membership kwa hapo chini. Yes. You can just check. Yes, you can just check there and support our ministry until we meet. And by the way, before we meet in the next one, kuna ka video nilifanya kwa Kikuyu, na kuna watu hapa hivyo walikuwa wameniambia, by the way, zifanya ka video pamoja kwa Kikuyu. So, yes, by the way, yes. Murori wa Tamara's family, I am more than Koro Uri, the Tosoka Gado, Siamuanya, Nemokro Kintanamona. A Korori diaspora, the Tokunito Ganimono, Natafarani, Utiagoye. You are bringing that name very soon. Natuina Motavania, Wakua Hogu, Nejo Kiwara Kanga. Abe, Yadu. Haya, Missy Wako. Walking Mori. Ah! Sini, Ediago does a man in the game. No, Jane, I'm here to change. Okay, until we meet in the next video, God bless you and bye-bye. That was funny.